First Samuel chapter 16 verse 7. The Bible says, "But the Lord said to him, 'Pay no attention to how tall and handsome he is. I have rejected him because I do not judge as people judge. They look at the outward appearance, but I look at the heart.'" Kwa hivyo Mungu anatazama moyo. Hatazami maumbile ya juu. Maana mimi kama mwanadamu ninaweza kuja labda nimeambiwa niteue kiongozi. Ninatazama yule ambaye ni mrefu, yule ambaye amejenga mwili, yule ambaye ni mweupe. Lakini Mungu yeye anasema anatazama moyo. Katika yale maisha ambayo tunaishi, wakati mtu anateua mpenzi, tuseme mwanaume anaenda kuteua yule mtu ambaye ya kwamba ataishi naye kama mke, utapata ya kwamba this guy ataenda kwa yule msichana, labda yule mweupe, mnene, mrefu, ameunga. Lakini yule ambaye anatazama moyo, utapata ya kwamba anaangalia yule mtu ambaye hata kama maana kuna watu wanasema sijui wengine wako sura mbaya ama nini, lakini hata kama hana ile sura ya kuvutia ile ambayo dunia inajua, lakini anatazama moyo wake. Mtu ambaye ameongozwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, ya kwamba hata kimbilia maumbile ya juu, bali atatazama moyo. Kwa hivyo na ingekuwa ya kwamba Mungu ana consult mwanadamu mwingine wakati ambapo anateua watumishi wake, ungepata ya kwamba kuna watumishi ambao ya kwamba wangeteua ambao hawangefaa. Lakini kwa sababu ambao ni Mungu mwenyewe anachagua kulingana na moyo, ndiposa ya kwamba mtu kama mimi ninaweza simama nihubiri. Maana wengine watasema huyu naye sura yake si ya kusimama mbele ya watu. Mwingine aseme huyu tulimjua kitambo, alikuwa mtu wa tabia mbaya, alikuwa akifanya maovu. Lakini Mungu haangalii sura, haangalii mambo ya kale, haangalii tabia ama nini. Lakini Mungu anatazama moyo. Unaweza kuwa wewe ni mlevi, wewe ni msharati, wewe ni mwizi, lakini Mungu akiangalia moyo wako anaona utumishi ndani mwako, na kupromise 100% Mungu atakutoa mahali pale akufanye mtumishi wake. Kwa hivyo ni vyema tuweze kujua Mungu sio kama mwanadamu, ya kwamba mwanadamu wanaangalia juu, wanaangalia maumbile, anaangalia boma ambalo umezaliwa. Lakini Mungu, hata kama umezaliwa kutoka familia maskini, kwenu hamuna kitu, from polygamy family, anakuteua kufanya kazi yake. Maana anaangalia moyo, ameona moyo wako unaweza kufanya kazi yake.